Habari za wakati huu, mpendwa mtazamaji wa TBC One. Mamlaka ya hewa kwa mara nyingine na kuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa utakuwa nami Noel Mlai. Kwa muktasari tu wa utabiri wetu, mamlaka inatoa tahadhari ya vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 vinatarajiwa kwa pwani yote. Halikadhalika, mamlaka inatoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika pwani ya kusini, maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya mkoa wa Ruvuma pamoja na yale maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro. Mifumo ya upepo kwa hapo kesho inaonyesha upepo wa bahari unaovuma kutokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini na ukitokea kaskazini kwa pwani ya kusini. Halikadhalika, tunaona makutano ya upepo katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya kusini, hali ambayo inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo hayo kama inavyoonekana katika ramani yetu ya mifumo ya anga. Mpendwa mtazamaji wa TBC One, usiku wa leo tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, magharibi mwa nchi yetu, kati mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya Mara, Simiyu, Shinyanga pamoja na maeneo ya mkoa wa Mwanza, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, maeneo ya Ruvuma pamoja na pwani ya kusini, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo. Maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, pwani pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, tutarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na mkoa wa Tanga, tutarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho, kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki, tutarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa upande wa ziwa Victoria, tutarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu, hususan maeneo ya mkoa wa Kigoma, Katavi na kule Tabora, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kati mwa nchi yetu, maeneo ya mkoa wa Singida, Dodoma na kusini mwa mkoa wa Morogoro, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya Morogoro kaskazini, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Kwa upande wa pwani ya kusini kwa hapo kesho, maeneo ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia pwani ya kaskazini kwa hapo kesho, maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na pwani na yale maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo yaliyosalia, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka ya hewa, hatuna la ziada. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vya TBC One vinavyofuata.